Mi Aisha Shine, nafikiri sio mara ya kwanza kuniona kwenye Kirui. Ya labda wengi sana wananiona kwenye Kirui. So leo ndo nimetambulishwa rasmi. Mwaka jana tulikuwa tunafanya kazi lakini nilikuwa bado sijatambulishwa kama hivi. Ya. Mi kuanzia leo ni mwana Kirui. Yaani Kirui ni familia yangu na tutapiga kazi pamoja kwa kufurahisha nyie mashabiki zetu. Nafikiri mkae tayari kunipokea kwa familia na nilii ya Kirui ili tufanye mambo makubwa. Ya. Kirui ni nafasi moja hapo ya kutambulisha vipaji vyetu. Maana vijana wengi tuna vipaji lakini hatujui njia ya kupita ili tuwafikishie nyie rahia. So nimeingia Kirui kwa sababu ya kuwa na urahisi wa kuonesha kitu changu ambacho ninacho mimi Aisha Shine. So mashabiki mkae tayari, soon tu tutaachia EP. Hiyo EP itakuwa ya wanakiri wote. Yote. Ya, na mimi nitakuwa na ngoma yangu mle na tutakuwa na ngoma yetu wote wanakiri wii. So kaeni tayari kusikiliza mziki mzuri. Ya. Na sasa hivi kauli yetu ni moja kwamba Bembe to the world. Yaani tunaipeleka kibembe tunakipeleka kwenye dunia yani. Ya. So mbembe mwenzangu Tanzania maana tuna mix. Ya. Kaa tayari kutusupport ili tufikishe malengo. Ya, call me Aisha Shine, Kirui Bisoshi, number 1.